Na sasa tuko tayari kwa ajili ya viongozi wakuu kuzungumza na taifa kupitia kwenu. Kwa niaba ya viongozi wakuu wa Chadema na ACT Wazalendo, naomba kumleta kwenu kiongozi mwenyeji, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye atatoa tamko hilo la vyama vyetu, na hatimaye baadaye tutakaribisha maswali kutoka kwa wanahabari. Kwa Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe, karibu uweze kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo hivi vya habari vilivyoko mbele yetu. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa vyama vya Chadema na ACT Wazalendo, na kwa niaba ya wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Zanzibar, ninaomba kwa pamoja na kwa niaba yao wote niwasilishe tamko la pamoja la vyama vya Chadema na ACT kuhusu uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 27 na 28 2020. Kwa uzito wa tamko lenyewe, nitasoma kama lilivyoandikwa, na kisha katika hatua zitakazofuata tutaruhusu maswali kama yatakuwepo kutoka kwa vyombo mbalimbali vya habari. Natambua kwamba tamko hili linapita kwenu ndugu waandishi wa habari, lakini limekusudia kuwafikia Watanzania wote na hata wasio Watanzania ambao wanafuatilia kwa karibu uchaguzi mkuu uliofanyika hivi punde. Sisi viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha ACT Wazalendo, pamoja na wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar, na kwa niaba ya wagombea wetu katika nafasi ya udiwani, uwakilishi na ubunge, wanachama na wafuasi wetu, tunatoa tamko hili la pamoja kuweka msimamo wetu wa kutoyakubali matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 wa ngazi ya udiwani, uwakilishi, ubunge, rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jamhuri ya Muungano NEC. Pamoja ndugu wanahabari, kwa umoja wetu tunaamini kilichofanyika Oktoba 28, 2020 hakina sifa wala uhalali wa kuitwa uchaguzi mkuu, bali ni unyang'anyi na uporaji wa kutumia nguvu wa haki ya Watanzania ya kuchagua viongozi na wataka kwa njia za demokrasia, uliofanywa kwa makusudi na tume zote mbili za uchaguzi, yani ZEC na NEC, vyombo vya ulinzi na usalama, na makundi ya wahalifu yanayoratibiwa, kuongozwa na kulindwa na vyombo hivyo vya usalama. Kwa sababu hiyo basi, tunadai kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo. Naomba nirudie pointi hiyo. Tunadai kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo. Pili, tunahitaji kuvunjwa kwa NEC na ZEC na kuunda tume huru za uchaguzi zitakazosimamia uchaguzi mkuu huo. Tatu, tunalaani kwa nguvu zote vitendo vya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia, utekaji nyara,
utesaji na matumizi mengine ya nguvu dhidi ya wananchi na viongozi wa vyama vyetu sehemu mbalimbali za nchi, Tanzania bara na Zanzibar, vinavyoendeshwa na vyombo vya ulinzi na usalama na vikundi vya uhalifu vinavyoratibiwa na vyombo vya usalama. 4. Hadi tunapotoa taarifa hii, watu zaidi ya 20 wameshauawa na mamia kujeruhiwa kwa sababu za uchaguzi huu katika maeneo mbalimbali ya nchi ikiwemo Pemba, Unguja, Rorya, Tarime, Ngorongoro, Hai na kwingineko. Katika kufikisha na kupaza sauti ya madai yetu, tunawatangazia wanachama wa vyama vyetu, wapenda demokrasia, watetezi wa haki za binadamu na wote wasiokubaliana na uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapotekelezwa. Naomba nirudie kauli hii kwa usahihi kabisa. Narudia. Katika kufikisha na kupaza sauti za madai yetu, tunawatangazia wanachama wa vyama vyetu, wapenda demokrasia, watetezi wa haki za binadamu na wote wasiokubaliana na uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapotekelezwa. Ndugu waandishi wa habari, katika ngazi ya kata, maandamano hayo yataelekea ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Ngazi ya jimbo yataelekea ofisi za wasimamizi wa uchaguzi. Kwa Dar es Salaam na Unguja yataelekea zilipo ofisi za NEC na ZEC. Naomba kusisitiza ndugu waandishi wa habari, maandamano tunayoyazungumza ni maandamano ya nchi nzima, bara na visiwani. Ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito kwa taasisi za kikanda, za kimataifa, nchi rafiki na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla kutotambua hicho kinachoitwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 na kuwachukulia hatua wale wote waliohusika kuharibu mchakato mzima wa uchaguzi mkuu. Aidha, sisi kwa moja wetu tutaendelea kupigania haki ya uchaguzi ulio uhuru, haki na wenye heshima. Imetolewa kwa pamoja leo Jumamosi Oktoba 31, 2020 hapa Dar es Salaam. Itasainiwa mbele yenu ndugu waandishi wa habari na viongozi wakuu kwa niaba ya wenzetu wote, ambapo Mheshimiwa Freeman Mbowe atasaini kama mwenyekiti wa Chadema Taifa na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atasaini kama mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa wenzetu wa ACT, Mheshimiwa Zito Zuberi Kabwe atasaini kama kiongozi wa chama wa ACT Wazalendo na Mheshimiwa Seif Sharif Hamad atasainiwa kwa niaba yake na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Mheshimiwa Maalim Seif alikuwa awe na sisi kwa muda huu wa kusaini jambo hili muhimu, lakini kwa sababu mbalimbali za kiusalama imeshindikana yeye kutoka visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ndio sababu pamoja na yote ya kuchelewa kidogo kuanza kikao hiki, lakini tumeona tuendelee, atasainiwa kwa niaba yake na kiongozi mkuu wa chama chetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa tamko hilo.
kabla kupokea maswali kutoka waandishi wa habari, tunaomba kumkaribisha kiongozi wa ACT.